Dhambi haisamewi kwa maneno, dhambi inasamewa kwa nini? Kwa ondoleo la damu. Damu ikachinjwa, lakini dhambi zikaendelea tu. Wakaja manabii, wakaja makuhani, dhambi ikaendelea tu. Ukafika wakati wa Musa, bado watu wakaendelea kuchinja tu, kujitakasa. Watu wamejitakasa kwa wanyama miaka mingi, miaka yote unayoona kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, watu wanajitakasa kupitia nini? Damu ya mnyama. Ndio maana akasema alipokuja yeye alisema hakutaka mnyama, hakutaka chochote, ila mwili alifanyaje? Aliuweka tayari. Kwa Yesu alikuja kukomesha mambo ya kutoa wanyama haya kwa upande wa nini? Wa dhambi za wanani? Za mwanadamu. Ndio maana anasema ni mtume nani? Akasema niko hapa, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa sasa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima. Kwa kuwa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Akamwaga damu yake juu ya msalaba kwa sababu yetu, na damu yake inayonena mema ikatusafisha. Kwa hiyo umesafisha kwa nini wewe? Kwa damu ya nani? Ya Kristo yenye thamani, kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya dhambi zako. Sasa kiniambia damu hiyo hiyo tena, ndo damu hiyo tena imerudi tena kwenye biashara yako? Mungu ni Mungu wa kanuni. Umeanza kuelewa?